First question, are you a cross-dresser? Or have you come out of the closet? Kuna mali watu ufungiwa kwa closet alafu wanatoka. Are you transgender? Uh-huh. Are you gay? Uh-huh. Are you lesbian? Are you heterosexual? Uh-huh. Are you queer? Uh-huh. Are you LMNOP? Now go binu unazijuli, zijuli ya wapi? Si Google. Mira siku anajua kuna vipi. Watu mesema ikolokolo ni? Wacha tukwacha kwa zile umejua. Mm-hmm. Mm. Si am Kinuthia. Yeah, but what do you identify as? Si Kinuthia me. Yeah, but... None of the above. Oh. Mm. I'm Kinuthia. So upendi mamorio. Unapenda mashauri. So you're lesbian. Like me, I'm lesbian. Mm-hmm. We go to lesbian. Mimi niko sawa tu vile niko. So you are not lesbian? Mm. You are Kinuthia. I'm Kinuthia. Okay. Mm.